Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tutakuwa na mtazamo kwa siku zote 21 tukikazia katika swala zima la mafanikio na afya zetu, na roho yetu ambayo tunaizungumzia ni muktadha mzima wa fikra ya binadamu. Fikra ya binadamu ambayo tunatazamia itakuwa ina mambo mengi sana, na fikra yangu mimi ni tofauti na fikra ya mtu mwingine. Na tunajaribu kulitazama hili jambo katika swala zima la afya ya mtu kama nilivyosema, na afya yetu tunaitazama katika mazingira ya kwamba hii ndiyo afya ambayo binadamu anapaswa kuitunza na kuwa na afya iliyo njema ili aweze kuwa mtu wa mafanikio. Mara nyingi tukitazama afya zetu, tukiangalia katika muktadha mkutano huu, utaweza kugundua kwamba afya zetu nasi ziko katika jangwa la namna moja ama nyingine. Na utulivu ambao tunauzungumzia hapa ni utulivu ambao katikati ya utulivu tunaamini hata yule roho wa Mungu anazungumza katikati ya utulivu. Katikati ya utulivu kuna mafanikio makubwa ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Na dhana hii ya afya imekuwa ikileta changamoto katika vizazi vingi. Na katika jamii nyingi mtazamo mkubwa wa afya umekuwa sana ni katika afya ya mwili. Watu wengi wamekuwa wakiweka nguvu kubwa sana katika afya ya mwili. Afya ya mwili ndiyo ambayo mara nyingi tunakwenda kuipima. Na hata watazamaji wangu mnaonitazama hapa, watu wengi toka mmezaliwa mpaka leo mmekweka nguvu nyingi sana katika afya ya mwili. Na afya ya akili ambapo tunapata utulivu wa kufanya mambo kulingana na vipawa ambao Mungu kaweka ndani yetu, basi hatuwekei mkazo mkubwa sana. Kuna mitazamo michache ninapenda kuweza kuitoa na nyinyi muweze kufikiria ni kwa kiasi gani kwamba tunapitia hizi changamoto kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu. Je, wajua kwamba yawezekana kwa namna moja ama nyingine katika maisha yako kuna mambo yawezekana uko unapitia yanaafifisha umaridadi wako? Tunashindwa kukuona ni mzima kwa kiasi gani, tunashindwa kukuona kwamba unakuwa na tija na kuleta utofauti katika maisha kulingana na vipawa ambavyo uko navyo. Na hii inapelekea watu wengi kupitia changamoto na maisha yanakuwa magumu. Umaridadi wa mtu kama baba wa familia unaingia dosari, umaridadi wa mtu kama mama wa familia unaingia dosari, na kama ni mtoto pia umaridadi wake unaingia dosari. Na hata vitu vile ambavyo Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, ambaye huyu mtu ataleta utofauti katika jamii ya maisha, tunamkosa na mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa utulivu ambao tunauzungumzia ni wa msingi sana katika maisha yetu. Lakini sisi kama wataalamu kuna mengi tunatazama katika afya, na sio tu basi ni afya ile ambayo tunasema ni afya tu ya mwili. Afya tunaitazama katika mambo mengi pia, kwamba ni afya pia ya kijamii tunavyohusiana. Afya tunaitazama katika swala zima la namna ya kiroho. Tunaitazama afya pia katika namna ya kihisia zetu na hisia ambazo zinaishi katika maisha yetu. Siku ya kesho kuna mengi tutakazia katika muktadha huu, na tunatamani kutoka katika hili jangwa ambalo linasumbua maisha yetu kwa kiasi kikubwa. Zidi kukaribisha ndugu zako, watu mbalimbali ambao unatamani waweze kusikia ujumbe huu. Katika maisha haya ambayo tunaishi yenye majangwa mengi, maisha haya ambayo tunaishi yenye mambo mengi ambayo tunapitia, ipo haja ya kuweza kusaidiana na kutengeneza muktadha sahihi wa kuweza kutusaidia kuvuka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mungu na awabariki sana. Mungu na atupiganie sana. Huu mtazamo katusaidie kuanzia mtoto anapozaliwa, kuanzia mama anapokuwa na ujauzito, kuanzia kijana anapokuwa akilelewa na wazazi wake, kijana anapoingia katika balee, kijana huyu anapokuwa kijana mkubwa anatamani kutafuta mwenzi wa maisha, kijana huyu anapokwenda kuoa anakuwa sasa ni wanafamilia, anapokwenda zaidi na zaidi anakuwa ni watu wazima, sasa wana watoto, wenda wamemaliza sekondari wako vioni, kijana hii familia tena anapozidi kuwa ni ile familia ya watu wazima kabisa ambao sasa wenda ni wabaki wenyewe baba na mama tu, na maisha yanazidi kwenda. Lakini tutapitishana katika mtazamo mwingine ya swala zima la dawa za kulevya inaleta athari gani katika utulivu wetu wa akili na kuafifisha mambo ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tutakwenda mbali zaidi kutazama ni kwa kiasi gani utulivu huu unaweza kaingia dosari kwa utu uzima wale ambao sasa ishakuwa wazee, ambao wanapitia changamoto kama dementia, wanasahau na lazima tuwatunze. Tunakwenda nao vipi hao? Lakini yawezekana kwa mmoja ama nyingine kuna mmoja lazima atatangulia atalala.
tunaishije kukubaliana na hiyo hali? Na hapa lazima mkazo uje zaidi kuitazama ni kwa kiasi gani changamoto ya kujiua imekuwa ni kubwa katika dhana ya maisha ambayo tunaishi siku za leo na maisha ambayo tunakutana nayo kila siku. Lakini mwishoni tutakwenda zaidi kuangalia sisi kama wanafamilia tunabebana vipi kwa ndugu yetu na jamaa yetu mwenye kupitia changamoto. Changamoto ile kubwa kabisa ambayo inahitaji wakati mwingine hata kutumia dawa, ambayo inahitaji wakati mwingine hata labda huyu mtu aweze kuwa anasindikizwa hospitali, tunamsaidiaje mtu katika mazingira kama hayo? Mwishoni tutakwenda kuangalia sisi kama wanajamii tunabebaje swala zima la hizi changamoto katika maisha yetu. Changamoto hii imekuwa haina tafsiri nyingi sana katika jamii yetu. Watu wamekuwa wakiogopa wakisikia afya ya akili, wakisikia anaenda kuzungumza afya ya akili, na kila mmoja anajiona hayuko mzima. Na huu muktadha unatuleta katika hoja ya msingi, hakuna mzima katika hii changamoto. Na wote tunapitia mengi katika maisha na tunatofautiana katika namna ya kubeba na kupokea kutokana namna ambavyo tumelelewa na vinasaba vyetu, namna ambavyo tumekuzwa katika maisha. Lakini katika maisha tunayopitia leo tunapitia mambo gani kutosha kuweza kukabiliana na mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha? Na mwishoni nitatamani kila mmoja popote pale alipo ambao atakuwa akisikiliza hii mikutano yetu ashiriki kwa kiasi kikubwa kuwa mmoja wapo wa watu ambao watashiriki kusaidia kupunguza unyanyapaa wa hizi changamoto katika jamii zetu, na tuweze kusaidiana na kutiana moyo kwa mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yetu, na Mungu atakuwa anaonekana katika namna hizo za maisha ambayo tutakuwa tukifanya. Mungu na azidi kuwabariki, Mungu na azidi kuwapigania. Tutaonana tena kesho, Mungu akipenda. Asante.